Mnataka kumsikia rais wetu? Sikujua kama anafuatilia. Lakini kwa sababu anapenda wananchi wote, ametufuatilia tukiwa Kilimanjaro, tukiwa Tanga, tukiwa Pwani, na hata sasa tuko pamoja naye. Hello. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, Dr. Samia. Shikamo mama. Maraba, maraba, habari za huko? Mheshimiwa, habari za huko ni njema. Nimekufuatilia. Ndio mheshimiwa. Nimesikia upo hapo Kilimanjaro. Ndio mwenyekiti wetu. Nimesikia habari ya machifu. Ndio mwenyekiti. Mzigo aliyokukabidhi. Na mheshimiwa mwenyekiti. Sasa kama nitapata kuwasalimia. Ndio mheshimiwa. Hello. Hello mheshimiwa rais. Mtandao unanisumbua, lakini nataka kuambia wananchi nashukuru sana sana sana. Nimeona salamu zao, nimefuatilia. Mzigo tumeupokea. Mheshimiwa mwenyekiti amekusikia. Ahadi yangu kwenu ni kuchapa kazi na sitawaangusha wananchi. Kwa sababu mtandao unanisumbua, naomba niwatakie kila laheri. Mimi nimepiga kuwashukuru sana machifu na wananchi wote, kuwashukuru sana. Tunakushukuru sana mheshimiwa rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nami kama kijana wako, mwenezi wako, nitaendeleza kupeperusha bendera ya chama. Hakuna jiwe litakalosalia, na amani itaendelea kuwa msingi wa taifa letu. Nakutakia kazi njema, ziara njema. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Sisi moye. Dr. Samia oye. Mitano tena. Mitano tena. Kilimanjaro imeitika. Tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa kufuatilia kazi ya ujenzi wa chama chetu.